hapa duniani ni kwamba Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala sisi aturahamu atusikitikia atumiminia rehema zake sawa tukiwa tumemtii sawa tukiwa tumemkhalifu lakini mwenye akili na mwenye busara mtu ambaye ana maono ya kuona kule na kokwenda hatoridhika wala haitokuwa tamu kwake yeye sikitiko la Mola wake kumsikitikia hapa duniani Mwenyezi Mungu anapoyawezesha ile maji yakaweza kupenya yakapita hapa yasikusonge na hali ya kuwa umeendea kinyume ni rehema ile amekurahamu amekusikitikia Mwenyezi Mungu akakuwezesha ukatia tonge kwenye kano lako ukatafuna ukala chakula ukakisikia ladha yake ukala mpaka ukashiba ni rehema amekurahamu لو atataamal na wewe kwa maasiya yako na aondoshe sikitiko lake liwe sikitiko lake katika hii dunia au asikitikia wema watupu basi hazingeliweza kupita katika shingo kama hizo